haya sio kwamba watu wasaidiane mizigo, watu wanasaidiana mizigo. Tatizo wewe umewaombaje? Approach, lugha. Ngoja nikuoneshe mfano. Oa, oa, sikiliza mwanangu. Samani, huko ndani kuna PC mpya kutoka kwa JMOTZ, umeona? Yeah. Amenipa na handbag hapa, amenipa na free mouse ya kuja yeah. kutumia kuanzia, umeona? Naomba tu nisaidie mwanangu kubeba hadi hapo, au sio? Nisaidie sasa, tunaona. Tunaona, tunaona. Watu wanaheshimu, da, watu wanakusaidia, ni wewe umewaombaje mwanangu? Wewe unakaa hivyo, watu